Kwa majina naitwa Zawadi Kimuli. Zawadi. Ulifanya interview? Ulifanya interview? Hapana, lakini natarajia kuitwa interview. Uko na interview ama ni ile unangoja tu? Kuna mahali nimepeleka papers zangu na ninaamini Mungu ni anipatie grace ya selection stage na interview stage mpaka appointment stage. Sorry, rudia tena. There's a place I've taken my papers na ninaamini Mungu all the stages, selection stages, interview stages na appointment stages. Hiyo unaipenda? Hapo ulipeleka makaratasi, unapenda hiyo kazi kwa hapo? Unapenda hiyo kazi? Kabisa. Na nimekuwa nikiombea. What are the dream ambayo unaota? Yes. Dream. Ndoto hiyo. Zile unaota. Otanga za zingine mtu. Because kulingana na mimi, every time una place application, hiyo wiki, lazima uote ndoto. Na ukiota ndoto fulani na kuna moja fulani inakaa kujirudia, ukisha yota tu hivyo, aidha utapigiwa simu ama utaambiwa hiyo nafasi imepewa mtu mwingine. Niambie hiyo ndoto. Nimekuwa nikiota ndoto tofauti tofauti, hata za zingine nikiamka tu even usiku na chukuanga simu yangu naenda ku Google venye inamaanisha. Naweza ota mtu alikuwa na kukata nywele yako. Mtu ana? Anakata nywele yako. Nywele? Kama leo tukiamkia leo niliota mtu amechukua nguo yangu, nilinunua nguo mpya na akanipatia nguo yenye imeraruka raruka. So it is like you are fighting in the dream. Blouse ama trouser? It was a skirt. Skirt. So yangu ilikuwa mpya, nilishona mpya lakini akanipatia the one that is torn. So nilikuwa na toboka. Lakini ulishona mpya. But unapewa ile imetoboka. Alafu nakatwa nywele. Nakatwa nywele, unasikia uchungu. Alafu saa zingine unaweza ota mtu kama mwanaume tu hivi, kama anataka kulala na wewe. Okay. Sawa. Now. Ulisamea kutoka kwa moyo. Ulisamea. Ulimsamea kutoka kwa moyo. Nimejaribu kumsamea lakini bado roho yangu iko na uchungu. Unajikuta unakumbuka ile uchungu alikufanyia. Even as I was sharing with my children, I have teenagers in the house. Mm-hmm. And every time they are telling me just forgive and forget. But I'm finding it hard to forgive because of the pain I went through. Sababu hiyo issue ya forgive ni mzito. Inaweza kukucheleweshia baraka nyingi sana. Sitaki ufike hapo. If you can ignore to the issue. Ignore. Kuna wakati ulikuwa msichana tu na uliishi. Uli survive. Bila mambo mengi. So unaweza jiona tu hivyo, naambie Mungu nipe grace, nisamee na nisahau. Though kuna vile Mungu atakupanga, it is not yet over for you. Okay? There is still a connection coming your way. Amen. It is too early for you. But lazima ulet go the pain of the past. Sawa. Alafu that specific dream ambayo inatokea anytime unaweka application ya kazi, ina connection na kuona ukiwa secondary primary school. Ulikuwa unasoma maisha hiyo ya huko. Do you remember? Sasa hata ninaotanga nikiwa nimevaa uniform ya primary. Good. Na I'm telling you, every time I wake up in the morning, ninachukua simu yangu, nina Google, naona hii ni kama ni kurudi na nyuma, ninarudi na nyuma. No, wacha kuangalia, Google itakudanganya. Naye alikwambia Google iko na spirit ya Mungu. It will lie to you. Ask your pastor. Yeah, you SMS your pastor, because vile dunia itainterpret, sivyo Mungu anasema. Alafu ndoto, kwa mfano uniform, watu wanaweza kujua uniform inamaanishanga kitu fulani. Lakini
unaweza kuiona leo na ikawa kwa Mungu inakuja na different meaning. Only the Holy Spirit anaweza kuambia at that time ilikuwa inamaanisha nini. Because si zote zinamaanisha ubaya. Kuna zingine utaona na inamaanisha something different. Okay? Ni kama kuota ukikufa. Leo ukiota ukikufa una interpret aje? Ama okay, tusiseme si wewe. Mtu anakuambia anaota akikufa, utamwambia aje? For example tu. Okay, ile tu unafikiria tu kwa haraka. Unaweza fikiria hiyo ni nini? Kifo inamfuata. Kifo ya? Inamfuata. Kifo inamfuata. Lakini that could not be the meaning according to God. Maybe at that specific time, Mungu anaweza kuongea kuhusu a new beginning. Because death also shows a new beginning. Mwanzo wa maisha mapya. Na si lazima ya kifo. So please, wale watu mnatafuta nini kwa Google, ya dreams. Sometimes it may be right, sometimes wrong. But kama ni ya Mungu, at that specific time, dream inakuja na specific interpretation. Yeah, that time, kutoka kwa Mungu. Bonde nchi yako ya kukosa kazi miaka mingi, ni dream unaota ukiwa primary. Every time unaweka application kwa mahali popote, within 7 days of that application, that dream will repeat itself. Na sometimes utayota na utasahau, as in utakumbuka, but uliona, but utangangana, what was that? You dreamt ukiwa primary, and your contract inapewa mtu mwingine, your kazi inapewa mtu mwingine, and that's how you are losing your job, okay? I am standing here to tell you, as a prophet of God, from today, those demonic dreams are over and dead in Jesus' name. Amen. Okay? Wewe utakuja kusimama hapa meeting ya mwisho wa April. Utasimama hapa mbele na testimony. Jesus name. Remember that. Kumbuka hivyo. Kumbuka hiyo. Hiyo ndiyo neno unaomba nayo. Kumbusha Mungu hiyo. Utasimama hapa mbele yetu meeting ya April na ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. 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 Karibu sana dada yetu, tuambie jina lako na umetoka wapi. It is well. Kwa majina naitwa Zawadi Kimuli from Syokimau, Katani. Karibu sana, hapa ni Synagogue Kenya, the Arena of Liberty. Unaweza kutueleza ushuhuda wako? Yeah, ilikuwa ni 2 weeks ago during pastor service when the man of God, His Holiness the Prophet, aliweza kutoa unabii juu yangu. It was about kazi. Aliweza kunipinpoint amid the rest of the congregation na akaniambia, I had not talked to him, lakini aliniambia kama kuna interview nimefanya mahali. Zawadi, ulifanya interview? I had not done any interview, but I was waiting for an interview. That was on Sunday. And then the following Thursday, I got a message in my phone calling me to go for an interview that Thursday. Because the man of God had said, I'll come back with a testimony. So that following Thursday, niliweza kupata ujumbe mfupi wa kuniambia kana kwamba, I've qualified in the selection stages, so I'm supposed to go for an interview that Thursday. I went that Thursday with a lot of faith in my heart. Na nikaenda nikafanya interview. Then the following Thursday, after about 1 week, I got a call from the same people telling me that I'm one of the best candidates, so I should go and collect my appointment letter. And here it is, and I'm grateful to God. Dada yetu, pale kwenye playback tumeweza kumsikia nabii wa Bwana akisema kila wakati unapopeleka makaratasi yako unaota ndoto fulani. Pengine unaweza kutuambia kutoka huo wakati
mpaka wakati umepata hiyo appointment letter, uliweza kuwa na hizo ndoto tena? In a connection na kuona ukiwa secondary primary school, kule ulikuwa unasoma maisha hiyo ya huko. Do you remember? Sasa ingine hata ninaotanga nikuwa nimevaa uniform ya primary. Good. Water tena. Tupigie Bwana makofi mazuri. Pia kwenye playback tumeweza kumsikia nabii wa Mungu akikuongelesha mambo ya kusamea, kwa sababu amesema kutokusamea kwako kumefungia baraka. Pengine utueleze ya kwamba uliweza kusamea kabla ya kupokea baraka yako? Ulisamea kutoka kwa moyo. Ulimsamea kutoka kwa moyo. Well, to begin with, forgiving is a journey. Na unahitaji neema yake Mwenyezi Mungu. Sometimes you go through a lot of pain such that when you remember you don't even want to see that person. Lakini nakumbuka the man of God anatuambianga tusikie sauti ya Mungu. You know what he said? Si yeye, ni Mungu alisema na akaniambia niweze kusamea. I struggled and I'm still in the process of healing. Nikaweza kumsamea ndio na Mungu akaweze kunisamea. And I have seen Mungu akitenda juu ya maisha yangu. Turudi pale kwenye makaratasi ya interview. Labda utueleze kabla mtumishi wa Mungu aje kupatia neno la kinabii, ulikuwa umepeleka makaratasi mara ngapi na haikuwezekana? Well, I've been experiencing some setbacks in my life. Anytime you take your paper somewhere, you apply for a certain contract, it bounces. You can as well get the job, but you're not going to stay for long. After some months, you're dismissed. It's kind of a spirit of setback. Na this one, mtumishi wa Bwana akiniona, nilikuwa nimepeleka my paper somewhere. Na ndiaweza kunipatia huyo unabii. And I'm believing there's no more setback in my life. This job, it's permanent, because tunaibanga what God is going to do in our life shall be permanent. Tunaweza kuona appointment letter yako tafadhali. Tutizameni kwenye runinga zetu, tuone yale mambo ambayo Mungu ametenda. Let us watch our screens. Tizame runinga zetu. That is the appointment letter our sister is talking about. Baada ya nabii wa Mungu kumtolea neno la kinabii, mambo yamekuwa salama na ameweza kupokea cheti cha kazi katika jina la Yesu Kristo. Tupigie Bwana makofi mazuri. Celebrate the name of Jesus. God is faithful. That is the appointment letter for our sister. After the man of God at the arena of liberty gave her a word of prophecy and she believed. Pia dada yetu, kwenye playback, tumeweza kuona mtumishi wa Mungu akisema kwa neno la kinabii, mwisho wa mwaka wa April utarudi mahala hapa na ushuhuda. Na leo ni ibada ya mwisho wa mwezi wa April. Unaweza kusema namna gani? Wewe utakuja kusimama hapa meeting ya mwisho wa April. Utasimama hapa mbele na testimony. In Jesus name. Remember that. Kumbuka hivyo. Kumbuka hiyo. Hiyo ndio neno unaomba nayo. Kumbusha Mungu hiyo. Utasimama hapa mbele yetu meeting ya April na ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wacha niseme kana kwamba kuna Mungu mbinguni. Hata leo, like venye umekuwa mkisikia kwa runinga, sisi watu wasio Kimao, kuna maji hivi, saa zingine utoke kwa nyumba. But today I remember in the morning telling my daughter, if I don't go today, because unajua hiyo ushuhuda ilikuwa inaniwasha sana. Unajua pia Mungu naye, saa zile una acknowledge his good works upon your life, anasikia anga ako moved. So, nikaambia my daughter, wacha tuende, hata kama tutembea na miguu, tutafika.
Nimefika hapa nikapata ushuhuda inaendelea, nikaita Aisha nikamwambia just want to testify sababu nabii alikuwa amesema by the end of the April na Mungu alitenda. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwenye playback yetu tumeweza kuona nabii wa Bwana kwa njia ya kinabii akimwambia dada yetu mwisho wa April utarudi na ushuhuda. Na leo ni ibada ya mwisho wa April. Tunapigia Bwana makofi, shangwe na vigeregele, maana kile ambacho amekisema akichelewi mbali kinafika kwa wakati wake. Mungu wetu ni mwaminifu. Dada yetu, kuna mtu ako hapa katikati yetu ama anakutizama na amekuwa akipitia hali kama yako na pengine ameambiwa mambo mingi na anasikia amefika mwisho, unaweza kumwambia neno gani la kumtia moyo? Well, ile kitu naweza mwambia, let him or not lose hope. Kuna mahubiri man of God aturubia hapa siku ingine akatuambia, we are pressed but we are not abandoned. So it doesn't matter in whichever situation that you are in or that you are not alone, you are with God. Na chenye nabii anasema kwako, si anakuanga anasema, ni Mungu anakuanga anasema, na maandiko yanatuambia kana kwamba Mungu si kama mwanadamu anaweza danganya. So you must profess, you must fulfill his word upon your life. So tusikufe moyo, tuzidi kutafuta uso wa Mungu. Second, let us wacha tumtumikie Mungu pia. Na like me, I got my breakthrough partner service. If you are here, ni mzuri utumikie Mungu na mapato yako na ufanya kazi ya Mungu. Ndio hata Mungu naye, so, like for example, if now I give you like 200 shillings, utasema ni asante. So tusipopea Mungu shukrani kwa yale yote anatutendea, pia yeye atatuonyesha mgongo. Lakini tukikaa ndani yake, tumtolee Mungu, tutoe sadaka, tutoe fungu la 10, tusimame na projects za Mungu. Kuna mhubiri alituambia, you cannot stand with God's project and you be poor. Uwezi mtolea Mungu na ukue. Na pia saa zile zenye unaomba, ukiomba uweke agano na Mungu, Mungu ukinipatia hii nitakufanyia hivi, and to be sure that you are truthful to your promises to God, the way he is truthful to you.